Amekwambia tuvue nguo. Sasa. Kaka. Habari kijana. Salama kabisa boss. Vipi leo na kazi sehemu nyingine? Hatuna kazi yoyote kaka, yani hatuna kazi yoyote kabisa. Okay, sasa. Na kazi leo nahitaji kuwapatia kazi nzuri ambayo hata niandae vifaa. Ah, kaka safi sana, tunashukuru sana kaka. Yani hatuna deal lolote yani, huwezi amini. Ndio maana kutumia wewe kwa sababu najua wewe ndio mchapakazi wa kazi. Basi tu wale vijana wako hapo. Ah, wale nawapitia. Yaani wala haina shida. Mimi nawapitia. Alafu kizuri kingine sasa labda nikusimaishe mdogo. Eh. Na rafiki yangu leo anakuja kutoka huko Uganda, uko sawa? Ndio kaka. Na yeye pia anahitaji vijana kuchapa nao kazi. Kwa hiyo endapo akifika, naweza nikaunganisha naye, kaendelea kuchapa naye kazi. Safi, tupo kaka. Sio katafuta watu wengine bwana. Ukumbuke tumetoka mbali sana kaka. Sijali bwana. Basi haina shida. Hapa ndo niko hapa na ninasubiri ni kachai hapa nikinywa tu moja kwa moja nakuja. Nikishapata tu kachai basi nakuja moja kwa moja. Sawa, ndio nyumbani utanikuta. Napita vijana nakuja hapo kaka. Sawa. Asante kaka. Vijana ndio ba. Ah, safi. Ah. Unasubiri nini? Mke wangu kachai. Chai ipi? Kwanza ujue imepigwa simu ya hela. Sawa. Hii ni simu ya hela. Kwa angalau nikipate kachai nichangamshe tumbo, nikafanye hiyo kazi, tupate hela. Hamna sukari wala nini wala nini. Unachosubiri nini? Wewe nyanyuka nenda kazini. Kwa hela ipi? Maana wewe hapa ndani hakuna sukari, hakuna nini. Na maana hata sukari kaiko baki hata juzi, majuzi huko. Hamna jamani. Nani kanunua hiyo sukari mdani? Hiyo juzi umetoa shilingi ngapi? Umetoa 1500. 1500 mpaka leo inanunua sukari. Hata akiba juzi majuzi kweli haijabaki wala hata kidogo. Hiyo akiba ya Bukujero. Ya 1500. Hiyo akiba 1500 shoka juzi mpaka leo ndio ikanunua sukari. Wewe mwanaume gani wewe? Kilichokukalisha asubuhi hapo ni nini? Mimi nilijua kwanza huko ushatoka. Sasa hii kazi yenyewe na kazi nafanyaje kazi hata kunywa chai? Naenda kazini na njaa. Unywe chai haya, hiyo sukari nayo jana jioni. Sasa kuna sukari mpaka shilingi 500, 600. Kilo 2800, hiyo ya 500 mimi sijai kununua. Kama ya 500 ipo nenda kanunue nikupikie chai unywe uondoke ende kazini. Wanaumazia wote hapo kazini. Wewe hapo kilichokukalisha kitu gani? Kwanza saa hizi ni muda wa kazi. Wewe unataka chai wakati ndani hakuna hata shilingi 10. Nyanyuka nenda kazini. Ina maana hakuna maneno mengine ya busara unaweza kutumia mpaka kutumia maneno kama hayo. Maneno ya busara sina. Nyanyuka nenda kazini, chai hakuna. Unajua kama unaongea na mume wako lakini. Mume kwa mume gani? Kwa mume gani mume huna hata shilingi hapo ulipo. Unamkwa mume upi? Kweli kwa wewe aone. Da. Wewe aone. Neno ya busara hapa hapatikani. Huko ndani hakuna chakula, atapatikanaje maneno ya busara? Na pia ukumbuke na ujue kama unaongea na mume. Heshima kidogo inahitajika. Wewe mwenyewe ukumbuke vile vile unaongea na mke. Ungeijua heshima ya mke, ungejua matunzo na huduma za huko ndani. Tena unyanyuke sasa hivi uende kazini. Hebu itaki kutumia busara bwana. Sina, yani hiyo busara sina kwa sababu gani? Mimi hapa unanitesa. Unanitesa, unanikondesha. Nilikuja hivi mimi. Nilikuja hivi. Sasa sawa pamoja na hayo. Unajua unapokuwa unaongea maana yake wewe ukinyanyua nani maneno ya ukali juu, ukipandisha sauti juu na mimi nikipandisha sauti juu mchana siku itakuwa ni ugomvi.
Kwa huduma gani unazotoa huko ndani? Sasa ukipandisha sauti hivyo, na mimi nikapandisha sauti, kuna manda kuwepo huko ndani. Kocha maana ni kutumia maneno ya kusema. Kama ni ugomvi, kama ni makelele huko ndani unayaleta ni wewe. Nimechoka bwana, rudi hata kwetu. Nimechoka. Maisha mwanaume unanitesa, unanitesa kama nini bwana? Kwa sababu wewe ungekuwa unatafuta huko nje huko unarudi hapa na kitu chochote, mimi nisingekuwa naongea. Ningekuwa naongea bila sababu. Mimi naona kidogo hapa heshima inapungua sasa. Kama ni hivyo sasa ndoa kidogo inaenda kuyumba. Itayumba kweli, na mimi mwenyewe nimechoka, nimechoka. Wenzio sasa hizo wameenda kutafuta nyanyuka katafute hela. Ni kweli hata mimi mwenyewe ndio mimi naenda kutafuta ndio. Sawa. Nakwambia unapandisha sauti hivi, na mimi nikipandisha sauti unafikiri kitu cha kile ni kitu. Lazima nipandishe sauti. Huko ndani kuna nini? Kuna nini huko ndani? Mimi nakwambia hivi sawa. Ipo siku sasa huko nakwambia ipo siku nakwambia tutakuja kukunjana huko ndani. Na moto wa kueleweka. Ndugu yangu, moto ni wa kwako wewe, sio kwetu sisi. Nikubaliana na nyinyi haboi kwamba tugange kwa watu wanne. Akambia tufue nguo. Sasa. Shh.